Hii ni Kanyamala Media. Kama bado hauja subscribe, ingia hapo, tizama alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, like na kucomment, utakuwa wa kwanza kupata zile habari zote za mastaa ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Maige 255 behind the MIC, na leo nina story kubwa ambayo ime take over kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hii story inamhusisha mwanadada mrembo kutokea South Africa, lakini asili yake yani nchini Uganda. Pia ni mwanamama mwenye watoto watano, anaitwa Zari the Boss Lady. Kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi kusumbua ni kuhusiana na Zari amesema kulithi. Inasema Zari amesema hakurithi chochote toka kwa Ivan, bali walipambana kwa pamoja. Na mnukuu Zari, tulipoungana tulikuwa na matamanio makubwa. Nilipomtazama alikuwa na uwezo mkubwa, na aliponitazama aliona nguvu yangu. Kwa hiyo tuliunganisha nguvu zetu zote mbili na kuunda himaya. Sikuwahi kurithi chochote kutoka kwake. Kuna wakati tuliendesha gari ambalo milango yake hata haikufunguka, lakini watu hawakujua hilo. Lakini sasa mtu anapokuona unaposti Lamborghini wanasema alirisi, amefunguka Zari katika kipindi maarufu sana kinachoitwa Talk with Toke Makunwa cha nchini Nigeria. Aiza mrembo huyo mama watoto watano amesema wakati mwingine yeye hutumia muda mwingi kulea watoto na kuendesha biashara zake, kiasi kwamba ni nadra sana kuwa na mwanaume. Hata hivyo alieleza kuwa haimaanishi hataki kupendwa. Tunafahamu Zari the Boss mara nyingi sana huwa anapenda kuweka mahusiano yake wazi. Alivyokuwa na Diamond tulifahamu, na wamebahatika pia kupata watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Tifa, wa pili anaitwa Nilan. Lakini pia Zari alipokuwa na mahusiano mengine alituweka wazi pia. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye yuko huru sana kwenye maisha yake. Na anapoamua kufanya kitu, basi anaangalia maadili ambayo yeye amekuwa nayo, lakini kama wewe itakuchoma kwake inakuwa sawa tu. Na sio kesi wala ni inabidi aendelee na maisha yake, kwa sababu kila mtu amejiwekea nafasi ya kufanya chochote kile kwenye maisha yake. Zari anakwambia nilichumbiana na watu kadhaa, wakati mwingine mambo ya kwenda vizuri. Watoto wangu na biashara zangu vinanihitaji zaidi, na ni lazima niamue wapi nitaweka nguvu zangu kwanza. Ninapofanya baadhi ya vitu, wanaume wanadhani nina nguvu ya kujitegemea. Wanawake wanaojiweza vizuri wanahitaji wanaume pia. Inakuwa ni vigumu kuchumbiana pale mwanamke anapoonekana yupo huru na anajiweza. Watu ufikiri, anazeeka na hahitaji mwanaume, amesema Zari the Boss. Kumekuwa na maneno mengi sana, comment nyingi sana zikimsema kwamba Zari hataki kukaa na wanaume, anaringa ni kwa sababu ya mali nyingi alizoachiwa na aliyekuwa mume wake bwana Ivan Don, ambaye mauti ulimfika mwaka 2017, mpaka sasa ana miaka 4 tukiwa hatupo naye tena, na alibahatika kumwachia watoto watatu. So tunafahamu Zari muda mwingi sana anatenga kwenye biashara pamoja na kulea watoto wake. Na kwenye hichi ambacho alikuwa anazungumza kwenye mahojiano ambayo yanatokea kwenye kituo maarufu sana nchini Nigeria, kipindi kinaitwa Talk with Toke Makwina, aliweza kufunguka kwa urefu sana na kuelezea kwamba sio kama yeye hataki kuwa na mwanaume, anataka, lakini time nyingi namchukua akiwa anaangalia watoto wake watano, wawili akiwa amepata na msanii Diamond na watatu akiwa amepata na Ivan Don. So inamchukua muda mwingi sana kukaa kuangalia familia. Sio kwamba hataki kuwa na wanaume au hataki kuolewa, kama vile watu ambao wanamnukuu, anahitaji sana, lakini wanaume ambao yeye anawapata wanahitaji yeye awe mama wa nyumbani kwa ajili ya kulea familia. Hicho kitu kinakuwa kigumu, na ndio maana umeona hata ilishindikana yeye kukaa nchini Tanzania kwa muda mrefu, kwa sababu biashara zake nyingi ziko nchini Uganda na South Africa pia. Tunafahamu Zari the Boss amejikita zaidi kwenye masuala ya urembo, na ndio maana biashara zake nyingi sana amefungua kwenye masuala ya hayo yanahusiana na urembo, kwa sababu alibahatika pia kusoma huko ughaibuni, na baada ya
ya kurudi akaanza kujiwekeza kwenye masuala ya urembo, na tunafahamu mambo ya urembo yanaenda na nyakati. Hauwezi ukawa mama nyumbani alafu ukafungua kampuni ukawaachia watu ambao hawana focus ya hiyo kampuni. Kwa hiyo Zari the Boss anahitaji muda zaidi wa kuangalia mali ambazo zinafanya maisha yake yanaenda, lakini watu wasiendelee kukariri kwamba kile ambacho amekipata yeye aliachiwa na Ivan Doni, isipokuwa waliungana kwa pamoja wakaweza kutengeneza hiki ambacho kimepatikana. Na mwisho siku Zari the Boss anaishi maisha ya kifahari kwa sababu aliongeza nguvu kwa Ivan Doni, na Ivan Doni alimwamini Zari the Boss, wakaungana pamoja kikawa kitu kimoja, na baadaye wakaweza kutengeneza familia ya watoto watatu na walikomaa sana kuanzia chini. Kama unafahamu, Zari alishawahi kuposti picha ikimonesha alishawahi kuwa dada mfanyakazi wa ndani na kutokea nchini Uganda, alishawahi kufanya kazi za ndani nchini Uganda ambapo ndo nchi aliozaliwa. So unaona kabisa Zari anahitaji pongezi, Zari anahitaji kuwa inspire wanawake wengine ambao kama wanaona kuolewa ndio dili, lakini yeye anasema kuolewa ni dili, lakini unaweza ukaolewa na ukafanya mambo mengine, ila olewa na mwanaume ambaye atasupport harakati zako. So Zari the Boss ametisha sana, na endelea kuwa karibu na Kanyamala Media kwa ajili ya kupata zile information na habari kali ambazo zinaendelea kutrend kila siku kila wasaa 24/7 day. Endelea kubaki hapo hapo.